yaliyojiri. Karibu sana tuandamane kwa takriban jisaji zima nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Jina langu ni Suleiman Yeri na tukianza na taarifa kuu ni kwamba huzuni imetanda katika kijiji cha Mudhengera eneo bunge la Laikipia Magharibi baada ya wanaume wawili kufa maji baada ya kuanguka kwenye kisima. Inadaiwa wawili hao Leonard Nguyo mwenye umri wa miaka 35 na Leowel Kamau Kihuga mwenye umri wa miaka 32 walianguka ndani ya kisima hicho baada ya kuvuta hewa mbaya. Wakazi wanasema marehemu walikuwa wamepewa kibarua cha kusafisha kisima hicho lakini wakakumbana na mauti yao baada ya kukosa hewa ya kutosha. Tuna huzuni kubwa sana kwa vijana wawili walioanguka ndani ya shimo. Walikuwa wanaenda kuiosha lakini kwa bahati mbaya wakaanguka. Kwa hivyo tuna huzuni kubwa sana na tunasema pole sana kwa wenye vijana. Mungu atawafariji na tuwezi kusema lolote kwa ajili ya Mungu ndio mteja yote na yeye ndio amewashukuru. Mheshimiwa Washuka kutoka Igwamete in ward Mudhengera iko Igwamete, nilipigwa simu na mzee mmoja nitumane gari ya moto. Gari nikatuma, nikaambiwa haikufanya kazi, nikatuma gari tena kutoka kwa maji. Kufika hapa nikauliza, nikasikia huyu kijana au mzee alikuwa amepewa kazi ya kwenda kusafisha mashimo, na kila wakati mvua ikikaribia kunyesha kila kona hata kwangu nimesafisha shimo. Kwa hivyo kwa bahati mbaya ule alikuwa ndani, ule alikuwa amepewa kazi akaanguka. Kulikuwa na gasi mingi sana. Wakati walisikia amepiga duru, neighbor mwenye hii shimo naye akapiga duru akaita majirani wakakuja kujaribu kusaidia huyu kijana mmoja, naye akasema ngoja mimi nijie chini niende nimsaidie kutoka, naye hakutoka. Ile gasi tena ikakuwa mingi sana, kwa hivyo hakuna mtu aliongea. So watu wakaanza kupiga duru, yani majirani wakakuja wote, na majirani wamefanya kazi mzuri, wasawa wameng'engana tangu nitoke hapa nifike hapa. Kazi ni kujaribu kutoa hawa watu, juu hatungetoka hapa bila kutoa hiyo miili, na sasa imetolewa. Hiyo ilikuwa bahati mbaya. Sisi ni kupea familia pole na pia kupea watu wa Mudhengera nikiwa mmoja. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wataongoza maandamano kaunti ya Migori hii leo. Maandamano haya ya kuishinikiza serikali ya Rais William Ruto kuboresha maisha ya wananchi yanawadia siku moja baada ya Raila kutangaza hapo jana kwamba maandamano